Kericho kisi ingia ingia waya. Haya, twende get for God. Haya, Tuliongea nini? What? Kama una pesa uwezi panda gari. Nikutoe tatari ya tunenda kisi na unataka kunipa 70 bob. Watu uchinga. Oh my God. Nilikuambia za ngapi? Ni mimi nilipandisha gari ya magore makanga wa stage. Sasa hakuna mafuta. Hii nimekufanyia kama pro. Watu uchinga. Usiambie kwa watu kwa Sio watu uchinga wewe. Niambie ndugu yako sasa. Wewe unataka nikulishia nini tena? Na umenipepea 20 bob, unataka 10 bob. Ya nini? Nikurusia 20 ya nini? Hata unafaa kuongeza 20. Yesu! Wewe tumejua watu ambao wanapandaga gari wanatusumbua wanatupima panga na wako na kazi. Wacha kutusumbua. Uliongea nini? Wewe ulizungumza na wale makanga wa chini. Mimi ni conductor. Oh my God. Kuna makanga na conductor ama conductor. Chai! Wacha kunisika. Tumebeba watu wengi ndugu yangu na tumeona watu wengi. Tumeona watu wengi stage. Juzi nimebeba professor, nimebeba ma professor kwa hizi university, Kisi University nimebeba. Wewe unanisumbua nini? Wacha kunipima pange wewe. Dere huyu jamaa ongeze 20 ama asuke pale mbele tupitishe stage ama asuke hapa nyuma. Mimi ndugu yangu. Sasa hizi mimi ndugu yangu. Mimi ndugu yako. Mimi ndugu, atimeachiliwa. Wewe acha kunipima bangi, dere sukiza huyu, acha uchinga. Simama hapa dere. Ati mimi ndugu yangu tunaitana nini mimi na wewe? Weka hapa stage, DJ dere achibange. Weka hapa stage. Acha na nini unatetea nini wewe? Na mnataka kunitumia sukeni hata nyinyi wote wawili. Suka hapo, acha kunisumbua. Mnanipima bangi hapa, wewe unaniambia nini? Suka. Ai, kwani gari ni yako si? Bibi yako anunue gari ndo wale ama ununue bakatu uterese ama ndisi matoke uterese mpaka town. Unanipepa unapima pangi nini suka hapa? Wache kunisumbua. Tetere nifungulia hapo. Hata wewe sinipima. Nimekuaje? Nini? Sikuache kwa kwa suka wewe. Nimekuwekea pesa bure. Suka wewe, umelipa nini? Nilipana. Kwani sema ndipo vinakutoka tata mpaka kisi unani sema ndipo. Nilipana. Wache uchinga suka wewe. Utalaaniwa wewe. Unilaaniwe ni sunilaani suka wewe. Wache uchinga. Wewe le. Mwesi nilipia na pesa suka. Amwesi nilipima pangi suka. Nini watu kwa kulisha? Muna reverse pesa suka wewe, wacha kupima pangi wewe. Hata kunisukuma boss, niko na pesa. Wacha upuzi. Dere twende. Muna mwezi kusumbua hapa. Kusumbua nini? Utalaani wa jetani. Wangu hapo mbele, shenzi kabisa.